wana member. Wakati Raila Odinga alisupport Kibaki 2002. Kibaki alikuwa umbwa ama Raila Odinga alikuwa umbwa? Hiyo nataka nijibu. Na swali ya pili, kwa nini nyinyi ndio mna blame, hata watu wengine wana blame Raila kwa sababu alisupport Kibaki? Alikuwa na support, anafaa support nani? Akina Simon Nyachae ama nani? Ama ule former deputy president alikufa? Si hivyo ndio mna blame? So my friend, ukiwa kwa floor, kuwa na akili timamu ya kwamba Raila Odinga huwa anasupport anga mtu, ama ai support Kibaki amekuwa president. So acha uongo. Leta uongo ingine ambayo ni maya maana. Oda hapo nyuma, tukue na bunge moja. Sasa wacha nishikilie hapo ni mjibu. Alisupport Kibaki 202. Sasa on that note, point yangu ni kutoka 202 Raila Amolo Odinga wewe support mtu mwingine. Kutoka 202 Raila Amolo Odinga wewe support mtu mwingine. Mpaka saa hizi. It is kwa sababu Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga ni mtu greedy. Na anaona akisupport Kalonzo ama Mudavadi, mmoja aingie kwa presidency atakuwa na history kubwa kumliko. Na Raila Amolo Odinga hawezi taka hivyo. Hawezi. Yeye hawezi. Yeye anataka tu akuwe na ile historia yake ya namba 2. Na 2027 atakuja tena atasimama. 32 akiwa atasimama akuwe namba 2. Na hiyo ndio historia yake. Na hivyo ndio tunajua. Alafu hii Kalonzo kuacha Raila afanye kazi na serikali ndio atakuwa anaelekeza Wakamba promised land. Mimi nataka kusema hivi. Kalonzo, kama wewe ni mwerevu, wewe mwenyewe unajua umetembea na mzee mara ngapi? Wewe mwenyewe unajua umeunga mzee mara ngapi? Kama ni mara 4, kama ni mara 3, kama ni mara 5, inafaa ujue. Na mlikuwa mnaandika vitu zenu chini. Akasema ataunga wewe mkono ama ataunga Mudavadi. Zote ameruka. Mr. Kalonzo, nataka kueleza hivi. Kama uko na hapa, tumia hii na ujue kama alikuwa anaruka. Kama umemsupport mara 4 na amekuruka, baada atakuruka kuna siku atakuunga mkono. Wachana na mzee, kuja ndani ya serikali ufanye kazi. William Samoei Ruto ni mtu mwenye anaweza kuunga mkono akimaliza tamu yake. 2032 atakuwa ametoka, anaweza kuunga mkono. Mr. Speaker, niko na swali. Swali simbo. Unasema ya kwamba Kalonzo awachane na Raila Amolo Odinga ili ajiunge na Ruto asaidie Wakamba. Musalia Mudavadi, Wetangula, wako ndani ya serikali. Ni nini Mudavadi wakikuuliza saa hii amefanyia Waluya Western? Ni nini wakikuuliza saa hii Wetangula amefanyia watu Bungoma? Webuya Panpepa ndio imegwama. Umeachuka kamba ni imegwama. Tuko na Musalia kuhuku, amefanya nini kwa hizo kampuni? Nikikujibu. Now, check with this one. This is the last. I'll leave the question to other members. So I'll only take this as the second question. Ajibu, and then I exit floor for other members to contribute. So what's your question? Mimi nina swali moja. In Kenya, when you wanataka kuwa president, wao wanajitoka na wanasema mimi nataka kuwa president. Then from there wanaunda kitu inaitwa coalition. Sasa from this coalition wao wanachagua flag bearer. Sasa akichaguliwa as flag bearer, akatai ama sikatai? Sababu kuna watu tofauti wao wanakuja, and then from there wanachagua flag bearer in Kenya. Sasa hapo uwezi sema Raila ndo wanajitakia. So jibu that one. Very good. Nikikujibu ndugu yangu, tu niulize saa hizi Mudavadi amefanya nini? Mimi ukiniuliza nitakwambia, kuja 2027 uniulize kama tamu zote zimeisha, kila mtu ametoka. Mimi nitakueleza. Lakini saa hizi ukianza kuniuliza, bado kazi inapigwa. Bado ndio kazi imeanza. Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, nikisummarize, Kalonzo wachana na mzee. Kuja ndani ya serikali, William Samoei Ruto anaweza kuunga mkono. Na ukitaka kuwa president, Mr. Kalonzo, nataka kueleza hivi siri yenye nataka kuibia. Kama hutaki kuenda Mlima Kenya, shika Rift Valley. Na Rift Valley, ukishika Rift Valley ni Mr. William Samoei Ruto peke yake utakuwa president. Lakini eti wewe unataka kuungana na Raila. Raila kura zake za Raila zenye anaanzanga nazo unazijua. William Samoei Ruto unazijua. Sasa ukienda
Rift Valley ukikombea na mahali sehemu yenye Raila Amolo Odinga anatoka. Unajua Rift Valley kuna kura mingi kuliko mahali Raila Amolo Odinga anatoka. Sasa ni vyema kuja kujiunga na Ruto, utaanza na kura mingi kuliko kuwa na mzee, utaanza na kura kidogo. Nimemaliza.